kazi yako inarejeshwa, biashara yako inarejeshwa. Unauliza, serikali imetakasa shule irudi, na hasema katika jina la Yesu kuna muujiza unatendeka. Hai, nasema hivi, Mungu wa uzima akutendee. Amen. Mungu wa uzima akufungulie. Amen. Kila ukaipokee kuanzia siku ya leo. Yes. Usiwe na kitu awazo. Yes. Hakuna mtu atakuambia wewe uwezi enda na gari. Wewe uwezi ingia ndege uende ng'ambo. Wewe uwezi nyonyesha mtoto. Wewe uwezi pata biashara. Yes. Usiwe na yeyote ama mtu atazuia ubarikiwe. Yes. Na ikiwa kuna kitu kuna fungu la 10. Namba ya simu ndio hii. 07 22 26 63 13. 07 26 22 81 29 74 ama 0 61 59 90. Inua sadaka yako na fungu la 10 nikaweze kuiombea, nikaribisha mtumishi wa Bwana aweze kuendelea. Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu naombea kila mmoja ameinua sadaka yake. Yes. Wale wako ndani ya kanisa na wale wako nje ya kanisa, Bwana majeshi. Yes. Baba, kila mmoja namkabidhi mbele zako, mfalme wa wafalme. Yes. Naombea siku ya leo ukawapanue, ukawabariki na ukawatetee. Wewe ni Mungu mwema, wewe ni Mungu unaibariki, wewe ni Mungu unapo na hujaokoka ukipenda kuokoka, inua mkono juu, endelea kutoa. Uko hapo na hujaokoka ukipenda kuokoka, inua mkono juu, sema Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, naomba siku ya leo unisamehe dhambi zote na makosa yote, niondoe kitabu cha mauti, uniandike kwenye kitabu cha uzima. Ya kuungana nasi ni ibada ya Jumapili kupitia mitandao Gaza TV kule kwa YouTube. Naitwa Ann Lawrence, na asubuhi ya leo nakaribisha kwa tabasamu sana, tukaweza kusonga pamoja, ukaweza kusikia jinsi ambavyo wengi ambao wamefuata ibada hii katika runinga na mitandao yetu na pia katika Mwangaza wa Neno FM wameweza kusema kupitia jumbe zao. Ndiposa hiyo ndio sababu ambayo imefanya tuwe hapa, na kwa hivyo nimpishe kaka Francis akaweza kutusalimia, akiweza pia kutuweza kutueleza mengi. Lakini kabla ya hapo, nikukumbusha kwamba unaweza kuwa umeandika ujumbe wako kupitia 22914 ama 22913 ama pale katika Mwangaza TV. Need from you Jehovah in Jesus, ni masante sana. Be the check tumekupata pamoja na mingine hapa na Jita Lydia Morioke, asante. Unasema kwamba wale wananiwekea masharti katika maisha yangu na watoto wangu, Mungu anawaondoa siku ya leo. Asante sana. Irene, tumekupata, unasema amen, mapepo yametoweka in Jesus name. Asante sana. Jonia, asante Johnny Steve, asante. Ukiwa eneo lazima maana, asante sana. Unasema kwamba unafuatilia vizuri kabisa. Monica Wambui, asante, unasema listening from Muranga County. Daddy, niombe favor in the whole of my family. Asante sana. Monica, ukiwa eneo la Muranga, ujumbe wako tumeweza kupata. Prota Zamani ya Tande, asante sana, pamoja na Jose John, asante. Unasema kwamba vile vikwazo vimewekwa kwa maisha yangu viondoke kabisa katika jina takatifu lake Yesu Kristo. Asante sana, vitaweza kuondolewa hivyo vikwazo vyote. Poisali, asante, pamoja na Mso Charles Andero, asante sana. Charles Karaoke, tumekupata. Jerry Faliza, asante, pamoja na AC Gibbs na Vero Ngasha, asante wa mama, asante sana, tumeweza kupata ujumbe wako. Monica Wanyeri, asante, unasema kwamba uko eneo la industrial area, zaidi ya hapo unasema kwamba unatupata vizuri kabisa. Mwingine hapa anasema anaitwa Masha Stewart, asante, unasema great message today, I'm blessed with my family, mapepo yote tumeyatupilia mbali. Asante sana. Mary Mothoni, asante, pamoja na Grace Wasana ya Kangemi, unasema kwamba mwenye ameniekea mashati hayo ya hao yote lazima aweze kuondolewa. Cynthia Muhati, asante sana, pamoja na Esther Hari, asante. Charles Zakarioki, thank you very much. Na Anne Wainaina, unasema kwamba natupata vizuri kabisa. Mam Aliza, na mwingine hapa Grace wa Sunrise Hadi ya Kangemi tena, asante, unasema kwamba kwanza niko naye adui ananisumbua, sitaki kujua leo, Mungu lazima aweze kumfuta. Mwingine hapa na Jita Jiwa, asante sana, ujumbe wako tumeweza kupata. Lineta na Balayo, thank you very much. Mama Lineta, asante. Agnes Nthenya, asante sana, unasema kwamba mapepo yanashindwa katika jina takatifu la Yesu Kristo na maadui watatawanyika. Asante. Mara saba, mwingine hapa na Jita Shadime Nete Lekwete Tapa, Mungu asante, unasema nao Nairobi, asante sana, unasema kwamba natupata live kabisa. Asante sana. Zainab Baja Dam Galawe, asante sana, unatupata vizuri. Mwingine hapa na Jita anasema naitwa Poisalia, asante sana. Wanjiro Nyamza, asante, unasema kwamba
pamoja na sisi. Thank you. Ani Shirua, asante sana. Unasema mashida ama matatizo yote, unasema kwamba bye bye, kwa heri. Rotha Mureithi, asante. Charles Karioki, thank you. Mwingine hapa na Jita Neema, asante sana. Wagura wa keyboard, asante. Unasema mapepo tumeyatupilia mbali katika jina takatifu lake Yesu Kristo. Anthony Kamandi, asante sana. Na kwenye kopo langu la saa, naona kwamba ni saa tano, kakangu Arthur pamoja na Ann Lawrence, naona kwamba unazidi kujiandaa. Anthony Kamandi, asante, pamoja na B wa Masha, asante sana. Ujumbe wako tumeweza kupata. Blessed Fever, thank you very much. Unasema, oh, Jesus Christ of Nazareth, my Savior, thank you very much for saving my life. Asante sana. Nikisongo pesu pesi. Tuna Charles Zakariuki, asante. Unasema mapepo yaweze kuondoka. Gladys Ajio Masharia, asante sana. Unasema I receive my blessings in Jesus name, asante. Charles Zakariuki, ujumbe wako tumeweza kupata na asante sana. Neema Wangari Grace, thank you, pamoja na Ann Wangoya, asante. Hawa to Davido, thank you very much. Unasema kwamba mapepo yote na maadui wameondolewa na sita kaa chini ya mamlaka ya mtu tena, asante sana. Mary Mothoni, thank you very much, pamoja na Nancy Shiko, asante. Kelvin Machandu, asante sana. Unasema kwamba amen, I believe skin disease itaweza kufika mwisho. Asante sana. Blessed Favor, tumeweza kupata ujumbe wako. Nasema kwamba kila masharti yote niliyowekewa leo yafike mwisho katika jina kuu lake Yesu Kristo. Patrick Geshu Hemaina, asante sana, tumeweza kukupata. Ruth Morithi, thank you very much, pamoja na Anthony Kamande, asante. Jumbe ni nyingi tu sana. Wanjiko Nyamsa, thank you very much, pamoja na Hatu Davido. Unasema kwamba the word was so powerful, asante sana. Hatu Davido tena, asante. Unasema zooming live from JWM Raisambo, asante sana. Ujumbe tumeweza kupata. Waguro wa Kiboda, asante. Unasema kweli Mungu ana haja na maisha yetu. Mungu abariki watumishi wa Mungu. Unasema kwamba nimeona sitakaa tena mahali nilikuwa, asante sana, manake shida zangu zinaenda kufika mwisho. Ni kati ya jumbe ambazo nazidi kuzipata hapa, jumbe tu nyingi. Kukumbuka kwamba hizi ambazo nasonga nazo upesi upesi ni zile ambazo zimeingia hapa hivi kwenye ukurasa wa Facebook, na nasema asante sana. Mwingine hapa nikutaje tu, alafu unasema kwamba upo pamoja na sisi. Tukianza na Ann Wangoi, pamoja na Mware wa Stone na Murege wa Kimiti, Wagura wa Kibu, asante sana, pamoja na Rose Mwangi na Masi Omar. Upande wangu wa kushoto, naona kwamba kakangu Arthur Kiadhe ashajiandaa kabisa kuweza kuchukua usukani. Karibu sana my brother. Na asante sana, na mpenzi mtazamaji, shukran sana. Mimi nitakuwa nasoma hizi za YouTube ambazo tutakuwa tunasaidiana kwa pamoja, na asante sana wewe ambaye unaendelea kutufuatilia. Mwenyezi Mungu akudumishe na akutende wema, na tunakuhimiza ya kwamba penda ukurasa wetu na subscribe katika channel yetu ya Mwangaza TV Kenya, na itakuwa tu ni sawa kwa sababu ya neema ya Mungu. Hizi za YouTube, na muona Rita Moya, the Moya's family wana watch kutoka Kenol. Wini Muchai unasema you are really blessed. Lucy Moroga kutoka Mwiki. Lena Muya, asante, asante. Wamboi Cosmas kutoka North Carolina umesema baraka umepokea kwa kikapu, asante. Lucy Moroga, asante. Joy Mwende kutoka Uchina, God bless you. Kutoka China, may the Lord bless you so much. Wamboi Cosmas, Lucy Moroga unasema from Second Service. Rita Muya, mapacha Rita na Lena. Stella Njeri, blessed Sunday, nimepokea baraka za Mungu. Wangoi Jerusalem, nasema I'm glad to be blessed today and hear the word of God. Joy Mwende, something asante, tumeona ujumbe wako na mambo yako sawa. John Makao kutoka Washington State, asante. Damaris Muthoni kutoka Italy umesema umebarikiwa. Wangoi Jerusalem, mapepo ya kutumwa na kujituma yashindwe. Jane Wanjiru, Joel Mwangaza, asante, nyinyi ni wa baraka. God bless you Jane, asante kwa sababu ya ujumbe wako, na wale wote ambao wali kuwa wanasema kwamba kulikuwa na tatizo la kimitambo na sauti. Mpenzi mtazamaji, tunaomba radhi na tuna imani ya kwamba Mungu anatutenda wema, nao wana technicians wetu upande ule mwingine, maengineer wetu wa upande wa sauti wameshughulikia tatizo hilo, na bila shaka limeweza kutatuliwa. Hivyo basi tunaomba radhi, ukaweza kutusamehe, na lakini tunatambua ni kwamba wakati mwingine shetani anataka kujitukuza kwa njia zote, anataka kuingilia pali ambapo anajua utaweza kupokea baraka yako. Basi nasi tunafunga anga zote za shetani ambazo ataweza kupitia. Hivyo basi tunaomba radhi, tusamehe mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji, wewe ambaye ulikuwa na tatizo la kimitambo upande wa sauti.
Lakini tunajua kwamba Mungu atatubariki kwa pamoja na lile ambalo umeshika basi utaweza kubarikiwa kwalo. Asante. Wamboi Cosmas tumeona ujumbe wako. Lucy Moroga, asante. Wangoi Jerusalem, Wamboi Nganga, asante. Vero Nganga, tumeona nyote kuhusiana na tatizo hilo la kimitambo na unasema kwamba kuhusiana na sauti. Hivyo basi mpenzi mtazamaji, pole sana. Tunaomba pole sana sana sana. Vero Nganga, nasema umebarikiwa kutoka St. Gabriel's Catholic Church Garden Estate. Asante. Asante Wangoi Jerusalem, very powerful word of God. Mercy Omar, umesema umebarikiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Joy Mwende, asante. Wini Kuchai, the devil is a liar. Lazima tubarikiwe, apende asipende. Asante sana. Joy Mwende, asante. God bless you so much kwa sababu ya ujumbe wako. Wini Kuchai, the devil is a liar. Lazima tubarikiwe. Henry Wainaina kutoka Doha, Qatar. God bless you so, so much. Lucy Moroga, asante. Mapepo ya kupinga neno ishindwe. Na bila shaka hilo neno, mtumishi wa Mungu amelisema ya kwamba ndilo neno analokuwa, alilokuwa kituzungumzia na shetani akaamua ataweza kujitukuza. Nikifikisha hapo nimpishe dada Ann na ili kwamba tukaweza kuendelea na jumbe za upande mwingine. Karibu. Shukran sana mpenzi mtazamaji wetu mahali popote ulipo. Bwana Yesu akubariki kwa kuendelea kutazama runinga ya Mwangaza na kusikiliza Mwangaza wa Neno FM. Na katika jumbe ambazo ninazo hapa, nina jumbe kutoka 22913 na 22914 ambazo ni SMS line zetu mbili ambazo ni official za hapa Mwangaza TV na Mwangaza wa Neno FM. Na nikiwa na jumbe hizo, nataka kutanguliza hapo niweze kusalimia mmoja hapo ambaye anasema Erot Kamauwa Jathene Muimuto mwena wawa Gige, anasema ako ndani na amebarikiwa sana na neno. Shukran sana. Na nikienda katika ukurasa mwingine hapa niweze kutambua mmoja ambaye anasema Bwana asifiwe, ni Irene, mniombee ndoa yangu, sina amani, utaweza kuombewa. Ninaamini mapepo yametupiliwa mbali na familia yangu, sitaweza nitaweza kubarikiwa. Nimbite kutoka Rirota. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Irene Gogi kutoka Meru, leo kile kimenizuia nisipokee baraka zangu kimeondoka katika jina la Yesu. Amina. Ombea mtoto wangu apone mkono, left bones na joints zina shida, mkono uwe sawa na straight. Naitwa Mama Karani. Asante sana, utaweza kuombewa. Praise God, nashukuru kwa kuwa mapepo yote na vikwaso vyote vinaenda kuondolewa. Naitwa Kasti Kambura kutoka Kariobangi. Asante. Praise God, powerful sermon from the servant of God, we are blessed. Naitwa Maina Wade. Ya asante, powerful blessing word, we feel so much blessed, thanks to Jesus. Naitwa Wanyoike. Asante. Mungu aniondolee masharti, anipatie kibali na anitimizie mahitaji ya moyo wangu, in Jesus mighty name. Nasema amina. Powerful word, Dr. Wanyonyi ama Baba Agi. Asante. Asante Anko kwa neno nzuri, Mungu akubariki. Nimebarikiwa na neno hilo, naamini mapepo yote yamefutiliwa na kutupiliwa mbali. Amina. Powerful word, asante sana. Praise God, ombi langu ni kupokea financial breakthrough, ndoa nzuri, kibali, healing, watoto na visa. Naitwa Jacqueline. Amina. Praise God, neno limenibariki sana. Apostle, Mungu akubariki. Mapepo yote inanizuia baraka zangu leo yataondolewa, in Jesus name. Naitwa Mary wa Sunrise Kangemi. Asante sana. Praise God, wale wameweka akizuizi kwa mtoto wangu asipite mitihani imeondoka. Amina. Halo Mwangaza, mnatujenga sana kiroho, naomba maombi ya familia yetu iwe na amani. We have lost our brother, pia last December we lost our dad. Poleni na Mungu akawatia nguvu. Wale wameweka mapepo na vikwaso kwa maisha yangu wanaenda kuondoka. Naitwa Kasti Kambura. Asante sana. Praise God, wale wameweka kizuizi kwa mtoto wangu asipite mtihani zimeondoka. Kasti Kambura, asante sana. Maadui wanaoniingilia, lakini naamini hiyo mapepo imeondoka katika jina la Yesu. Mungu nitetee. Amen. Tuned in and literally blessed, all the limitations in my life has been dealt with. Glory to God. Naitwa Maina Wade. Ya asante sana. Great message. That pumzi ya Mungu itaondoka. Itaondoa maroho yanayonipinga. Pray for widows and orphans. We suffer a lot from in-laws. Naitwa Ann kutoka Nyeri. Utaweza kuombewa. Mwenye ameniwekea vikwaso na masharti aondolewe leo
niweze kupokea baraka za uponyaji, ndoa, amani na pesa in Jesus mighty name. Naitwa Peter kutoka Juja. Asante sana Peter kutoka Juja kwa ujumbe wako ambao umepitia 22913. Nataka niingia katika kurasa wa jumbe kutoka 22914 ambazo ni za Mwangaza TV, na nikiweza kufanya vile naye kakangu Francis atakuwa amejiandaa ili kuweza kuendeleza jumbe za mitandaoni kule. Na tunashukuru sana kwa wewe ambao unaendelea kutufuata, wewe ambao unatusikiliza kwa Mwangaza wa Neno FM. Bwana akubariki na akutende wema. Nataka nitangulize na jumbe ambazo ziko hapa. Aha. Kuna mtu hapa anasema mama mkost asante. Aha, okay. Ati asante kwa keki, asante kwa neno, asante kwa maombi ya leo, yamekuwa yangu baraka kwa watumishi wote. Asante mama mkost. Ni masi nauma na mwili yote na niko na arthritis, muniombe pia nyumba yangu. Taweza kuombewa dada yetu na utaponywa. Na katika jumbe zingine napata ujumbe hapa anasema Mary listening from Dalu, thanking Almighty God for his victorious. Asante sana. Napata ujumbe wako hapo ambao wanasema kwamba umeweza kubarikiwa na ujumbe wa leo, haujataja jina lako, na tumepata ujumbe wako. Bwana akubariki sana. Napata jumbe nyingi. Praise God, Mwangaza, mapepo yote imenifanya niishi na magonjwa ni na nisibarikiwe, inaondoka leo in Jesus name. Naitwa Mary wa Sunrise Kangemi. Praise God, pray for my biashara at Marigiti Market, taweza kuombewa. Neno linanibariki, niombeni Mungu nipate kuweka kazi na mtoto wangu aende choo kubwa. Jerry Kuma Joska, utaweza kuombewa na muujiza utatendeka. Praise God, Maina kutoka Moranga, niombe niko na kesi ya shamba, high court, kazi, kibali, chakula ya kila siku nipate. Wachawi washindwe, pia wale wa kiroho wote washindwe mfululizo kwa jina la Yesu. Amen. Tumesikia tu okay. Agnes G, Bwana atatusaidia na hayo yote yatarekebika kwa jina la Yesu. Praise God, Mwangaza, mapepo yote imenifanya niishi na magonjwa na nisibarikiwe, inaondoka leo kwa jina la Yesu. Mary Sunrise, asante. Powerful Word Apostle, mapepo yote yanayofuata maisha yangu yameondolewa na nitabarikiwa kuanzia leo in Jesus mighty name. Naitwa Regina. Powerful Word Dr. Wanyonyi, asante Baba Agi hapo. Maisha yangu will never be the same again, nimekombolewa. Wenye uniwekea vikwazo hawana nguvu, kufutiliwa mbali. Ruth kutoka 44, asante. Praise God, hakuna kutuzuilia, hata wafu neno liko na nguvu. Injili iendelee, Mwangaza iendelee kabisa. Ruth Kuma Kasarani, asante sana. Praise God, hakuna kitu cha kutuzuilia. Amina. Renita Favor Kasarani, kutoka Kasarani, baraka zangu zote zinafunguliwa kwa jina la Yesu, nami nasema amina. Praise God, following the church service and we are really blessed by the word of God. Naitwa Maina Wadeya, asante sana. Jumbe nyingi sana zinaendelea kufurika hapa. Ayoma Okara nasema watching kutoka Kasarani, asante kwa neno la Mungu, apokee sifa zote. Vikwazo na maadui wa maisha yangu yote ivutiliwe mbali, waibike na tuendelee washangae. Ruth, asante. Mungu ni mwema, tulilipiwa loan na kutoka kwa auctioneers. Sifa na shukrani zimrudie Mungu, huo ni ushuhuda, na utukufu wote umrejelee Mwokozi Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe, nimebarikiwa na neno, mniombe, naenda interview next week. Neguyo kutoka Embakasi, asante. Tabi Hepsiba unasema masharti imeondoka, watoto wanapita mitihani class 8 na form 4. Amen. Praise God, Mwangaza, powerful word. Anko, Mungu akubariki sana, ombea mtoi wangu apite mtihani. Naitwa Mary wa Sunrise Kagemi, asante. Ujumbe uko sawa, ni omondi wa kunyenyekea, asante. Catherine kutoka Githurai 44, nimebarikiwa sana, mapepo yote yameondolewa katika jina la Yesu, niombeeni kichwa kipone. Ujumbe wangu wa mwisho hapa, napata ujumbe unasema praise God, ombeni mtoto wangu akifanya mtihani next week aondolewe vikwazo zote na apate 400 marks. Naitwa Ruth kutoka 44. Hapo ndio kwanza natia alama ya dukuduku, alafu nitakuwa narejea muda usio kuwa mbali nikiwa na jumbe nyingine, lakini kwa sasa nimpishe kaka Francis, na ukipenda anaitwa Wairura, akaweza kusoma jumbe za upande wake. Najua kwamba uko pale na unaendelea kuandika. Kumbuka kwamba kuandika ujumbe ni kujiunganisha na neema siku na neno la siku, na itakuwa ni baraka sana. Naitwa Ann Lawrence, tuendelee na kusikia jumbe zako wewe mpenzi mtazamaji wetu kutoka mitandao yote na runinga ya Mwangaza na Mwangaza wa Neno FM.
Na asante sana my sister, vile ambavyo nimefanya nisha kuingia tu hapa nishajaja na nasonga mbele na zile ambazo ni jumbe za upande wa Facebook, na ninaanza na Catherine wa Nicholas. Asante sana Catherine wa Nicholas pamoja na familia yako. Asante sana, unasema kwa mnatazama vizuri kabisa ibada zote mbili. Neema Kiari, asante, unasema in Jesus mighty name, asante. Unasema kwamba yale mambo ambayo yamekuwa kikwazo katika maisha yako, unasema kwamba yote yataweza kuondolewa. Lea Murigo, asante, unasema team Jesus Zalea and family members are tuned from Isalando. Gate wa santi sana. Blessed Virgin Kima, santi unasema amen. Itatupiliwa katika jina la Yesu Kristo. Yale yote unasema kwa mapepo yote natupiliwa. Santi sana. Waini Justice, santi unasema amen. Yatupiliwa in Jesus mighty name. Santi Catherine Butagwa, asante sana, unasema kwa mapepo yote ya kutumwa na kujituma yashindwe katika jina lake takatifu Yesu Kristo. Santi sana. Ivans Alfasa wa Isanari, asante, unasema ni Ivanza from Githurai 45, together with your friends akina Kaumbenda Bernard na Samuel Lakaresha, unasema kwamba you are really blessed na neno la siku leo. Asante sana Betha Joseph Kamau, asante, na pamoja na Nancy Mboshi, asante, unasema amen, mapepo iweze kurudi, iweze irudiwe, irudie wenyewe mali ambapo iliweza kutoka. Jacinta Nafula, asante sana, unasema kwamba unahitaji maombi ya watumishi. Asante Regina Kamene, asante sana Flora Flo, asante sana, pamoja na Lily Collins, thank you, na Alice Shiko, asante sana. Jennifer Nyamathwe, asante, unasema kwamba uko tuned from Roy, asante sana. Lea Morigu, unasema maroho ya mapepo iweze kuondoka kwetu kabisa. Asante sana Elizabeth Chege, asante sana, unasema asante Mungu kwa kuniondolea mapepo. Asante Stella Mwangi, tumekupata vizuri, na pamoja na Eunice Njeri. Lea Morigu tena unasema amen, apostle brother pastor Mwai yuko kabisa, preaching iko sawa kabisa, pamoja na Liza Mbogwa, asante, na Wamboi Mwehi, asante sana, unasema vikwazo vyote viondolewe katika maisha yetu. Asante sana Kit, asante, unasema amen, atupiliwe mbali katika jina kula Yesu Kristo. Asante sana Karo Gethe, asante sana, tumeweza kupata jumbe wako. Na Mary Chase mahali ambapo ulipo, unasema kwamba mapepo yaweze kuondoka katika jina takatifu lake Yesu Kristo. Mungai Joyce, asante, unasema amen, pamoja na Tamara Nicola, asante sana, unasema amen, amen, my spiritual father, leo umetuombea sana, uweze kubarikiwa. Nancy Alovana, asante, unasema mapepo na nguvu zake ziweze kuondoka katika jina takatifu lake Yesu Kristo. Kelvin Akihanga, asante sana, pamoja na Carolina Wanyonyi, Carolina Nanzala, asante, unasema amen, amen, mapepo na nguvu zao zishindwe kwa damu yake Yesu Kristo. Carol James, asante, pamoja na Ese Gibbs, asante sana. Alice Mwero, ujumbe wako uko ndani. Caroline Wanyonyi, asante, pia na Regina Ngari, asante sana, unasema kwamba umeweza kupokea in Jesus name, asante. Mwingine hapa na Jita James Mwangi, thank you very much, name Wangari Grace, pamoja na Beatrice Nyambura, na mwingine hapa na Jita Mukorogo waka Mwangi sana, asante sana Mukorogo ka Mwangi sana, asante, pamoja na Immaculate Shiru, unasema kwamba niombe mtoto apone na nipate kibali na mapepo yaweze kuondoka. Nikimalizia hapa, tuna Catherine Dinda, asante, unasema amen, niondoke katika jina takatifu lake Yesu Kristo. Mimi ndio tumekupata, pamoja na Rusa Wanga, unasema imeni mapepo iweze kutupiliwa mbali. Ni kati ya jumbe ambazo naona kwamba zimeweza kuingia hapa tu, jumbe nyingi tu, pamoja na Susan Njoroge, asante sana. Kelvin Waithira, Neema Kiarie, na mwingine hapa na Jita Catherine wa Nicholas Benson Maronja, na kutaja tu mahali ambapo umepitia Violet Njui, asante, pamoja na Salim Mr. Jason Matheri na Kelvin Akihanga, asante sana. Beatrice Bits Jetriza, asante sana. Shiromu Asa, asante. Wambo Anita Mine Nduta na Emily Wanjiku, asante. Agi Agavishi, asante sana. Regina Kameme na Kamau Anthony Wanyweke na Martin Mothuri, wanasema kwamba ibada siku ya leo imeweza kubariki sana. Mary Jona, pamoja na Agnes Ndongo, Anastasia Mbothia, asante sana. Mary Njoki na Njorosa Cute, asante, pamoja na Michez na Santo Kei, asante sana, pamoja na John Mokeira na Liza Mbogwa Muyarita, pamoja na Muthoni Njakwe, Carol James, pamoja na Elizabeth Chege, wote wanasema kwamba unazidi kufurahia ibada ya siku ya leo. Ni wengi tu sana, na bila kupoteza wakati usukani sasa, naweza kumpokeza kakangu Atakiathe upande wa kulia. Sana kaka Francis, na mpenzi mtazamaji, kunradhi sababu ya sauti upande ule mwingine na jinsi ambavyo huko unanisikia vizuri, lakini kwa sasa anga zimetengenezwa na mambo ni shwari. Lucy Moroga, asante, nasema mapepo ya kupinga neno la ishindwe. Rita Moya na the Moya's family, nasema umebarikiwa Ngoi Jerusalem, unasema Anko, preach Peacock Dove. Lily Collins, unasema umebarikiwa pamoja Mimo N, asante. Rose Mumbo, unasema it's a great afternoon from
this side, asante. Na tumeweza kubarikiwa Lucy Moroga, asante. Wangoi Jerusalem, Winnie Muchai, asante. Monica Ngari kutoka California, Lucy Moroga na Wangoi Wamboi Nganga, Winnie Muchai, asante. Unasema haleluya na mnasema amen, amen, amen. Wengi sana Lucy Moroga, Monica Ngari pamoja na Rita Moya. Unasema Jehovah natokea ndani ya maisha yetu na maovu yote yataondoka in Jesus mighty name. Asante sana, hiyo ni imani nzuri sana. Tukiendelea upesi upesi, namuona Lucy Moroga, Rose Mumbua, Wangoi Jerusalem, asante. Virginia Muthoni, Lucy Moroga, Rita Moya, Peacock Dove, asante. Wamboi Cosmas, kwa sababu ya ujumbe wako unasema wachawi wa Mukurweine mnatupiliwa leo katika jina la Yesu. Wini Muchai, God bless you. Wamboi Nganga, praise God, servants of God, natazama kutoka Kasarani na Mungu awabariki sana. Asante sana, baraka hizo wamezipokea upande ule mwingine. Rose Mumbua unasema shetani ameshindwa, lazima tukombolewe katika jina la Yesu, hata kama mitambo ina shida. Asante, lakini ikatengezwa. Wamboi Cosmas, asante. Na Wamboi Nganga unasema kweli aposto. Wangoi Jerusalem, nimeona Monica Ngari, Wini Muchai, Fidelis Nthenya, asante kwa sababu ya ujumbe wako. May the Lord bless you so so much, bila kumsahau Rita Moya na Lucy Moroga. Wamboi Nganga, Wangoi Jerusalem na Wamboi Cosmas. Catherine Mwangi unasema watching second service kutoka Pangani, nimebarikiwa. Cecilia Moya, Veronica Wangoi unasema oh yes, na bila shaka umepokea baraka za Mungu. Asante kwa Rita Moya na Wamboi Nganga na Wangoi, Veronica Wangoi na Lucy Moroga na Rose Mumbua, nyote mnasema umeendelea kubarikiwa kwa pamoja. Kenneth Ndogi nasema Mungu afichue hiyo siri. Veronica Wangoi unasema today the Lord Almighty will show himself. Rita Moya vivyo hivyo unasema umepokea baraka hiyo na kibali katika jina la Yesu Kristo. Rose Mumbua, hizo masharti zao no mo, Jehovah amesema. Asante, hizo masharti zao no mo, Jehovah amesema. Lily Collins, oh yes. Carol Muthoni, Wamboi Nganga, tutaendelea kwa utukufu wa jina la Mungu muumba bingu na ardhi. Yanko ji, sitawekewa masharti yoyote na mtu yoyote, awe nani au nani, Jehovah ndiye aliyesema. Asante Veronica Wangoi, Wamboi Carol Muthoni, Wamboi Cosmas, Wamboi Nganga, Lucy Moroga unasema hakuna masharti ndani ya maisha yangu. Catherine Wanyara unasema wataondolewa. Karuitha Mwirigi, Grace Washekra, mipaka vizuizi tumekataa kwa jina la Yesu. Daniel Mbogo Waweru umesema shua. Patrick Moriungi Ntwiga, asante pamoja na Wamboi Nganga, kweli aposto. Karuitha Mwirigi, oh yes. Veronica Wangoi, amen. Lucy Moroga, oh hallelujah. Shaz Wanjiru ama Faith Wanjiru, hatutakufa na magonjwa ya HIV. Asante. Lucy Moroga, Rita Moya ama Moya's family with mapacha Rita na Lena, siku ya leo Mungu anatupigania kwa jina la Yesu. Asante Karuthia Mwirigi na Lucy Moroga, bila kumsahau Wamboi Nganga, nyote mnasema mmeendelea kubarikiwa kwa pamoja. Kabla ya kumpisha dada Ann Lawrence kuendelea na jumbe za upande wake na kurasa mbili hapa, na muona Mimo N, masharti ya shindo ya Rita Moya, mapacha Rita na Lena, tunaomba siku ya leo mapenzi ya Mungu itendeke ndani ya maisha yetu kwa jina la Yesu. Esther Kenjons, asante. Shaz Wanjiru ama Faith Wanjiru, tunakula in Jesus name. Wamboi Cosmas, asante. Lucy Moroga na Wamboi Nganga, Lucy Moroga na Rose Mumbua, masharti imeondolewa na kupimiwa hewa. Masharti imeondolewa na kupimiwa hewa, haiko tena hizo viwango zao. Bye bye, God bless you. Bana Njage, this time round hakuna mafuta ama ni aje. Ujumbe huo uliweza kujibiwa na mtumishi wa Mungu ya kwamba sababu ya taratibu zilizowekwa na Wizara ya Afya kuhusiana na COVID-19, hivyo basi hakuna mafuta ama hakuna ibada ile ya mafuta kwa mwaka huu, na akakueleza vizuri, japo akakwambia kutokuwa na ibada maalum ya tarehe 3 mwezi Januari, ambayo itakuwa ni ibada maalum ambapo mtumishi wa Mungu atakuwa anazungumza na kanisa nzima. Lucy Moroga, asante. Wamboi Nganga unasema gari tutaendesha na Wamboi Nganga. Wamboi Cosmas pia, bye bye spirit of delay. Uncle G, wamejificha sana, wamefanya mengi kwa siri, lakini leno limeshuka. Mwenyezi Mungu atawaibisha, kuwanyang'anya nguvu na kuwaondoa. Wamboi Nganga, asante. Wini Muchai, Carol Muthoni, asante. Masi Omar, unipimie
Ukinipimia, Mungu amenibariki hata zaidi. Karitha Mwiregi, Rita Moya, pamoja na Carol Muthoni, Wini Muchai, Luisa Nyambura na Daniel Mbogo Waweru. Kurasa wa mwisho hapa, hizi ni jumbe ambazo nilikuwa nimekusomea mpenzi mtazamaji, lakini ikawa hukuwa unanisikia. Rita Moya, Wini Muchai, unasema umebarikiwa. Lucy Mroga kutoka Mwiki, Lena Moya na The Moya's Family kutoka Kendall, Wamboi Cosmas kutoka North Carolina, Joy Mwende kutoka Uchina, God bless you, Wamboi Cosmas, asante. Stella Njeri unasema umebarikiwa na neno la leo. Joy Mwende ukisema kusiana sauti. John Makao kutoka Washington State, asante. Damaris Muthoni kutoka Italy, ane ambao walikuwa amefika kwanza. Vero Nganga kutoka St. Gabriel Catholic Church Garden Estate, asante Wamboi Nganga, pamoja na Lucy Moroga, bila kumsahau Masi Omar unasema amen katika jina la Yesu Kristo wa Nazarethi. Joy Mwende, asante. Wini Muchai unasema the devil is a liar, lazima tubarikiwe apende asipende. Na wa mwisho hapa alikuwa ni Henry Wainaina kutoka Doha, Qatar. Asante sana. Nimpishe dada Ana kaendeleza na hizo jumbe za YouTube kwa sababu ni nyingi sana. God bless you. Asante sana kaka Arthur kwa kusoma jumbe upande huo. Nataka kuendeleza jumbe hizo za YouTube kwa sababu ni nyingi na tukazisaidiana hapa. Patrick Moriungi Ntwiga, asante sana, unasema waganga na majini leo lazima waondolewe juu ya maisha yangu. Lucy Muruga, asante sana. Virginia Muthoni unasema pumzi ya Yesu itawaondoa, amina. Patrick Moriungi Ntwiga, asante. Wamboi Nganga, amina. Wangoi Jerusha, asante sana, unasema the breath of Jesus Christ will break every hindrance and replace with divine favor and blessings that have no tears. Amen. Rita Moya, asante sana. Mary wa Sunrise, asante. Wamboi Nganga, shukran sana, ujumbe wako uko hapo. Uncle G, asante. Lucy Muruga, Veronica Wangoi, napata ujumbe wako hapo. Mimu N, asante. David Kinongti, asante sana. Wamboi Cosmas, all the way from California, North Carolina, nasema waganga wa Mukoroine, mmetawala sana. Pumzi tu ya Yesu inawavuruta. Asante. Caroline Favor Binjiwe, asante. Joy Mwende, asante sana. Mimo Eno nasema amen. Julia Wambo, asante sana. Na katika ukurasa mwingine napata jumbe nyingi. Charles Moviti wa Chestic Technologies, asante sana. Rose Mumbua, asante sana. Stella Musioka, ujumbe wako umefika. Lucy Muruga, nimekupata tena. Mimo N, Masi Omar, Judy Chege, asante sana, napata ujumbe wako. Winnie Mushai, asante, napata ujumbe wako hapo. Joy Magambo, asante sana. Stella Musioka, David Kinoti, Catherine Wanyara, asante sana. Rita Moya, shukran sana. Wagaiwaje, so unasema kinacho niangamiza ni na kikufe sasa, amina. Dennis Mwangi unasema yes. Wangoi Jerusha unasema kubarikiwa is our portion in Jesus mighty name, nami nakubaliana na kusema amina. Katika ukurasa mwingine, Dennis Mwangi, ndio, asante, unasema ndio, hakika itendeke hivyo. Virginia Muthoni, shukran sana. Mimo N, asante kwa ujumbe mzuri hapo. Stella Musioka, leo maadui wote wataondolewa kwa jina la Yesu, amen. Na unasema hapo, Veronica Wangoi, unasema amino, unakubaliana na neno. Napata ujumbe wako Hana Wamboi, ambayo unasema kabisa mapepo na iondoke kwa jina la Yesu, amina. Napata ujumbe wako Catherine Wanyara, hapo unasema leo kinaondolewa. Rose Mumbua, asante sana. Winnie Mushai, Judy Nyagodhi, asante sana. Stella Musioka, shukran kwa ujumbe wako. Asante. Julian Wambu unasema amen. Na katika ukurasa mwingine, ninapobadilisha kurasa hapa, vizuri uendelee tu kutuandikia hata kupitia 22913 na 22914. Rita Moya, kile kimejificha ndani ya maisha yangu yetu Jehova akiondoe in Jesus name. Napata jumbe nyingi. Mary wa Sunrise, Patrick Moriungi Ntwiga hapo, David Kinoti nimekupata tena. Wamboi Nganga, asante. Stella Njeri, asante sana. Shaniz Awanjiro, asante. Judy Shege, asante. Nkinga Baikenda, asante sana. Na nikiwa katika kurasa mbili za mwisho, ninasoma yako Catherine Wanyara, shetani aondoke, asante. Charles Moviti wa Chestek Technologies, nimeona jumbe zako nyingi. Rita Moya, asante sana, sema Moya's Family, tunaomba Yesu wa Nazareti, shuka ndani ya maisha yetu in Jesus mighty name, amen. Virginia Muthoni, unasema aliye niletea mashida aondoke sasa kwa jina la Yesu, amina. Catherine Mwangi, unasema waondoke wote kwa jina la Yesu. David Kinoti, asante sana. Rose Mumbua, asante. Rose Muruga, asante sana. Winnie Mushai, shukran sana. Ukurasa wa mwisho hapa
Ile niweze kumpisha kaka Francis. Veronica Wangoi, asante sana. Lucy Muruga, asante. Wamboi Nganga, asante. Veronica Wangoi, amina. Unakubaliana na neno. Charles Moviti, asante. Wangoi Jerusha, shukran sana. Napata ujumbe wako waga iwaje. Sorita Moya tena hapo. Wamboi Cosmas, Wamboi Nganga, Monica Ngari, asante. Joy Mwende. Na wamwisho katika ukurasa wangu ni Wangoi Jerusha, ambao jumbe zao ni nyingi wakikubaliana na neno. Kusema yes, amen, ifanyike hivyo, hiyo ni kukubaliana na neno la Mungu na lazima litafanya kazi juu ya maisha yako. Tuendelee kutoka kwake Francis. Naam, nashukuru sana mpenzi mtazamaji, vile ambavyo nimeshafanya ni kuweza kuingia hapa na naona kana kwamba ni awamu ya mwisho upande wa kwangu, tukianza naye David Kinoti. Asante sana pamoja na Lucy Muruga, unasema oh yes, Jude Nyaguthi. Asante sana Wamboi Cosmas pamoja na Win Moshai, unasema kabisa aweze kuondolewa kabisa. Lucy Muruga, asante pamoja na Wamboi, unasema leo zinaondolewa zote. Asante Wangoi Jerusalem, asante. Unasema blessed is our name, asante Wamboi pamoja na kina Lucy Muruga, mnasema kwamba mnafuatilia kabisa. Win Mochai unasema my God awe pamoja nami. Beatrice Hagono, asante sana. Unasema glory be to God. Nimoena, asante. Unasema hiyo roho ya kutufunga tusijisaidie kwetu inaondolewa in Jesus name, asante sana. Joy Mwende, asante. Unasema yeza shetani, watawi, uganga na vizuizi vitatolewa permanently, asante sana. Lucy Muruga, tumekupata. Veronica Wangui, thank you very much, mali ambapo ulipo. Na mwingine hapa najiita Virginia Mothoni, asante. Unasema oh yes, Jane Wanjiru, asante. Unasema pamoja nasi Wamboi Cosmas, asante pamoja na Uncle G, asante. Unasema kile kimezuia nibarikiwe na kinaondolewa na Yesu Kristo, asante sana. Wamboi Nganga, tumekupata. Unasema kwa mapumzi ya Yesu Kristo wa Nazareti iweze kuwa pamoja na sisi. Rita Moya, mapacha Rita na Lena, asanteni sana mali ambapo mlipo. Unasema kwamba mnafuatilia ibada ya siku ya leo. Mwingine hapa ni Catherine Wanyara, asante sana. Unasema kwamba upo pamoja na sisi. Juliana ama Juliana Wamboi, unasema kile kinazue nisibarikiwe kiweze kuondoka. Rose Mombua, pumzi ya Yesu tu, I'm ready for it, asante sana. Judy Nyaguthi, asante sana, tumeweza kukupata. Alafu unasema kwamba unafuatilia ibada vizuri. Charles Moviti, watches take technologies, asante sana pamoja na Wangui Jerusalina, Lucy Muruga, Virginia Wamboi, Win Moshai, asanteni. Unasema kwamba mnafuatilia ibada vizuri kabisa. Wangui, tumekupata. Na mwingine hapa anajiita Veronica Wangui, unasema when Jesus Christ will come every other evil thing will tremble and fall down, asante sana. Mwingine hapa anasema anaitwa Charles Moviti, asante ya nimeshaipata. Unasema wanaondolewa in Jesus name. Rusa Mumbua, yote imekuwa ikizuia niendelee, leo Yesu amekuja in my life, asante sana. Monica Ngari pamoja na Nimo N, asanteni sana, tumewapata. Piko Kadavu unasema shiko nyaga where are you, na tumeya kwamba anazidi kufuatilia ibada. Peti Murugi, asante sana pamoja Narita, amenasema kwamba everything against me as a family ianze kuondoka in Jesus mighty name, asante sana. Wangoi Jerusalem, asante. Unasema kwamba back to the sender mara hiyo hiyo. Virginia Mothoni, asante. Unasema vizuizi vyote maishani mwangu out in Jesus name, asante sana. Pamoja na Stella Musioka, ujumbe wako tumeweza kuupata. Na nikisonga upesi upesi hapa, tuna Lily Collins, asante pamoja na Wangai wa Jesu. Unasema wanaozuia maisha yangu kuendelea waweza kupotelea mbali, asante sana. Lucy Muruga na Charles, tumekupata. Wamboi Nganga, Wangui Jerusalem na Joe Mwende, asante sana. Mwingine hapa anasema kwamba naitwa Monica Ngare na Lucy Muruga, asante sana. Win Moshai, asante pamoja na Charles Moviti. Lucy Muruga, thank you and God bless you, asante sana. Pamoja na Joy Magambo, asante. Unasema kwamba weze kuondolewa in Jesus name, asante. Lucy Cecilia Moyo unasema declaration that my family will be blessed and lifted from one glory to another in Jesus mighty name, asante sana. Lily Collins, asante pamoja na Wangai wa Jesu. Unasema vita vya kwetu flyover, unasema kwamba viweze kutupiliwa mbali. Nikisonga hapa, tuna Cecilia, nimekupata. Unasema kwamba Mungu atatupigania katika jina takatifu lake Yesu Kristo, asante sana. Joy Magambo pia naye nimekupata, muendee, asante. Unasema amen, leo mapepo zote na uchawi Jehovah naziondoe in Jesus mighty name, asante. Today the devils will tremble at the mention of God's name and word. Anaitwa Wangui Jerusalem, asante sana. Shaza Wanjiro unasema Faith Wanjiro, mapepo ya kwetu Mukurweini, unasema kwamba iweze kuondolewa, asante sana. Win Moshai, this is my word today, amen. Nimo Ena, asante pamoja na Rose Mumbua, asanteni sana. Rita Moya, asanteni sana. Mapacha Rita na Lena pamoja na familia Moya, asante sana.
Unasema kwamba mnazidi kufuatilia Kenneth Ndugi, asante sana. Unasema vikwazo vyote viweze kuondolewa in Jesus mighty name, asante. Mwingine hapa anajiita Monica Ngari, thank you, pamoja na David Kenoti, Veronica Wangui, asanteni sana. Maureen Matambo, asante, ukiwa eneo la Ruisambo na Wangui tumekupata tena. Unasema when Jesus comes, leo leo ni leo, kama si leo, leo ni leo. Asante sana Wangui, tumeweza kukupata vizuri kabisa. Na nikienda katika ukurasa wa mwisho, tuna Lucy, asante, pamoja na Rose Mombua, asanteni sana. Maureen Matambo, mnasema kwamba mnafuatilia ibada ya siku ile vizuri, ni Moena Sante, pamoja na Charles Moviti, asanteni sana. Na Lucy Collins, Lily Collins, asante. Rita Moya, asante. Unasema Yesu mwana wa Mungu, I don't do anything that is against our family in Jesus name, asante sana. Pico Kadava, asante, pamoja na Rose Mambua, Lucy Muruga, wote kina Shazi Wanjiro, wanasema kwamba wanafuatilia ibada siku ya leo na wanafurahia. Katika labda ukurasa mwisho kabisa, Veronica Wangoi, asante sana, pamoja na Grace Washera, unasema kwamba nitapanuka, wapende wasipende, Lile Kolenza, asante sana, pamoja na Rose Mumbua na Wamboi Nganga. Hao ni wa kutoka upande wa kwangu, nimechanganya tu pale kwenye YouTube na Facebook, na tunasema asante sana. Mimi sina la ziada upande wa kwangu, mpenzi mtazamaji na msikilizaji, itakuwa sasa ni kuweza kuondoka, tupatane mida ya saa 8 hadi saa 10 kwenye Mwangaza wa Neno FM, kwenye kipindi cha nyimbo za Katoliki au kipenda Catholic Hits. Siku ya kesho itakuwa ni pale kwenye Mwale saa 1 za jioni, lakini kwa sasa nimpisha kakangu Arthur, naitwa Francis Werura. Na asante sana kaka Francis. Mpenzi mtazamaji, nami nimeingia kusoma hizi za YouTube ambazo ni nyingi tu sana, na kisha nimpishe dada Ann Faith Kenia, unasema lovely Lindsay Tracy, unasema pepo ya network ishindwe in Jesus name. Faith Kenia unasema amen, I know God is going to bless my family, God bless my heart is in Mwangaza TV, niko upande wa India na ninawapenda sana, God bless you so much. Unasema for blessing my heart, Mwangaza TV, niko upande wa India na wapenda sana. Peshi patience, asante. Thank you Lord for today's sermon, my enemies will be no more, restrictions and barriers, kwisha ni kuogelea kwa baraka. Margaret Ochieno unasema neno limekuwa ni la baraka, asante. Asante. Oh, umesema oh, neno limenipita na limekuwa la baraka. Margaret Ochieno, kunradhi. Tutaweza kutufuatilia katika marudio ya neno hilo siku ya Jumamosi ijayo. Hivyo basi usikwende mbali. Dante Mele, asante. Ivan Sanari, Ivan kutoka Githurai 45, anasema together with my friends Kaumbe Bernard na Samuel Karish, tumebarikiwa. Stella Musioka, nashukuru Mungu kuanzia leo nitaanza kuogelea kwa baraka zangu. Dante Mele, asante. Mainawade ya, praise God, tunashukuru Mungu sana kwa sababu ya neno la siku ya leo ambalo ni la baraka sana. Mungu abariki watumishi wake. Asante Mainawade ya, na umsalimie Leonida. Asante Dante Mele, na huyu anajiita Stella Musioka, nasema nimebarikiwa sana na neno nikiwa Mombasa Nyali. Dante Mele, Stella Musioka, David Kinoti, leo nimebarikiwa na ujumbe na ama na jumbe zote mbili. Stella Musioka, maadui zangu hawafiki mwaka huu, hawapitishi mwaka huu. Asante Edith Kuri, asante, tumeona ujumbe wako. Amen, amen, mapepo yanayotawala ndani ya maisha yangu itafutwa na Yesu in Jesus name. Julian Wambo, asante, unasema umebarikiwa Wamboi ama Rose Mumbua, this is the day the Lord has made, we shall rejoice and be glad in it. Mungu atimize neno la siku ya leo. Dante Meli, asante, vikwazo zote ziondoke. Brainia Songwa nasema kutoka Embu, umebarikiwa sana and God bless you man of God, mapepo hayana uwezo kwa maisha yetu, Mungu aondoe vikwazo. Ni Dante Meli. Catherine Mwangi, Dante Meli, asante. Ani Njuguna, Vivian Mwangi unasema Saudia tuko tumebarikiwa asubuhi ya leo. Susan Wamboi kutoka Georgia pia tumebarikiwa. Peter Ngaru unasema God bless you this morning and praise and worship was a powerful one. Asante Peter Ngalu, after tumepitia magumu tuliombewa na watumishi wa Mungu tukabarikiwa na mtoto, sifa heshima na utukufu zimrudie Mwenyezi Mungu, amen. Peter Ngalu nasema umebarikiwa, ndio ya more than conquerors. Asante
Thank you watumishi kwa maombi yenye mmekuwa mmetuombea. Mbarikiwe sana sana. Sifa na heshima ni za Mungu. Florence Kaharwe, asante kwa sababu ya ujumbe wako. Patrick Moriungi Ntwiga, Peacock Dove, Lily Collins, asante. Pamoja na Wamboi Nganga, Veronica Wangoi, nasema bye bye my problems. Wamboi Cosmas, bye problems. Wamboi Nganga, Mimo E, asante. Nyote mnasema tu hivyo mashida ya kwishe na masharti katika jina la Yesu, na mnasema hivi ni Wamboi Nganga, Mimo N, Lucy Muruga, Patrick Moriungi Ntwiga, Winnie Muchai, asante. Catherine Wanyara, Mimo N na Lucy Muruga. Veronica Wangoi pia unasema hivyo, na Esther Kinjozi tunasema bye bye Wamboi Nganga, hakuna masharti tena, na Joy Mwende, bye bye mashida zote na kufungwa bye bye. Lucy Muruga umesema neno hilo ni lako na umelipokea. Wamboi Nganga, asante. Laana za kutopata ndoa inaondoka katika jina la Yesu Kristo. Na mwingine hapa anasema ni Joy Mwende, vivyo hivyo. Julia Wamboi, asante, umesema umebarikiwa. Bana Njagi, Veronica Wangoi, wa Susan Wamboi, Lucy Moroga, Patrick Moriungi Ntwiga, pamoja na Karuithia Mwirigi, Catherine Wanyara, asante. Wamboi Cosmas unasema yote iondolewe, asante. Lucy Moroga, Stella Musioka na mapacha Rita na Lena kutoka Keno, God bless you. Judy Nyagodhie nasema laana zote zinaondolewa siku ya leo. Rose Mumbua, yes, no way out either to come out of death to those mapepo, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Asante. Na muona Lucy Moroga Mboi Nganga nasema zinaondoka. Masi Omar, asante. Shazo Anjiro, bila kumsahau Anko G, nimeona ukombozi kwa familia yetu umeshuka na utukufu wa Mungu umeonekana. Esther Kenjons, asante. Rita Moya pamoja na Wamboi Nganga, Julian Wambo, tumekuona. Masi Omar, bila kumsahau Agnes Karioki, magonjwa ile iliua wazazi wangu iondoke. Violesha pili, lazima laana zote ziondoke katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Asante sana kwa sababu ya imani hiyo. Naenda upesi katika ukurasa mwingine, na muona Ann Muchoki umesema umebarikiwa siku ya leo ni ya baraka. Wamboi Nganga, Mimo N, Lucy Moroga pamoja na Wamboi Nganga na Lucy Moroga na Veronica Wangoi. Anko G, Mungu wetu yavurute mapepo yote ya Mukurweini na nyumbani kwetu, tuwe uhuru na ukombozi upatikane. That is beautiful. Wamboi Nganga, asante. Masi Marobo unasema roho ya rejection ifike mwisho. Dennis Mwangi, mapepo yote inavurutwa. Asante. Mimo N, ivurutwe na iondolewe kwa jina la Yesu. Regina Wangoi, asante. Joy Mwende na Judy Nyagodhi. Wini Muchai, asante. Dennis Mwangi, leo mapepo yote ya kwetu iondoke na ikufe, wagaiwaje so na iuliwe na damu ya Yesu. Agnes Kariuki, ya kwetu Nyeri ivutwe. Rita Moya unasema, Moya's family, tunaomba Mungu atubariki na malaika wake watakatifu, malaika Gabrieli, tunaomba Mungu atembee pamoja na sisi in Jesus name. Wamboi Nganga, God bless you, nasema lazima laana zikaweza kuondoka. Lucy Moroga, David Kinoti, asante, tumeona ujumbe wako, unasema pumzi ifanye kazi. Jody Nyagodhie, asante. Rita Moya Wangoi, Jerusalem, na bila kumsahau Mimo Enshazu Wanjiru, na mwingine anajita Veronica Wangoi. Masi Marobo, pepo ya kisukari iyo ondoke. Mungu akija mapepo yote yataondoka. Hiyo ni Veronica Wangoi. Dennis Mwangi, Joyce Chei, mapepo ya waliokufa ivurutwe. Asante. Wamboi Nganga unasema in the mighty name of Jesus. Dennis Mwangi, Joy Magambo unasema yameondoka sasa, na Virginia Muthoni unasema yakivutwa ya kwishe. Masi Omar, navuruta mapepo yote katika jina la Yesu. Mimu N pamoja na Wini Muchai, ukurasa mbili za mwisho. Na muona Lucy Murugo Wangoi, Jerusalem. Wamboi Nganga, Bana Njage, na mwingine anajita Dennis Mwangi, asante. Wagaiwaje Sumasi Marobo, bila kumsahau Wini Muchai. Juji Nyagodhi unasema leo mapepo iko kwangu itaondoka kwa jina la Yesu. By faith maroho yote machafu yanaangamia in Jesus name, haina nguvu, haina uwezo katika jina la Yesu Kristo. Huyo ni Rita Moya, asante. Julian Wambo, asante. Lucy Moroga Wamboi Nganga, jumbe zako ni nyingi sana, asante kwa upendo wako. Leo Mungu amesema ai
atainyanganya nguvu hayo mapepo. Wamboi Nganga, hivyo ndivyo umesema. Lucy Moroga, Stella Musioka, leo mapepo na maadui wameishiwa nguvu katika jina la Yesu Kristo. Nimemuona Bana Njage pia kwa sababu ya ujumbe wako, na katika ukurasa wa mwisho ninamuona Joy Magambo, Dennis Mwangi na Wamboi Nganga. Anything standing in between me and God's will for my life, God ataiondoa leo. Wangoi Jerusalem, Yahweh, come and do what only you can do. Wamboi Cosmas, Magi Hinga, asante kwa sababu ya ujumbe wako. Rose Mumbua, kuna mapepo iko kwa baraka zangu, zinakataa nipokee baraka zangu. Mungu leo anakuja kuzivuruta na kuondoa katika jina la Yesu. Faith Wanjiru, mapepo imezuia tubarikiwe, leo inatolewa. Wangoi Jerusalem, Catherine Mwangi, Piko Kudavu, unasema tumebarikiwa. Asante Lucy Moroga na Anko G. Jehova atakapokuja, nguvu zote walikuwa nazo maadui, mapepo, waganga na wachawi itaondolewa na kuangamizwa. Beatrice Hagono nasema pray for my daughter, kichwa inamuuma mpaka kwa forehead, kuna line ya black imegawanya penye inaumia na penye hayumi. Atapona Beatrice Hagono, amini Mwenyezi Mungu. Na wa mwisho ni Lucy Moroga anasema ndiyo hiyo sasa. God bless you so much. Mpenzi mtazamaji, hizo ni jumbe ambazo zimeweza kufika katika ukurasa huu. Tutakuwa tunarejea baadaye baada ya dada Ann kuweza kusoma jumbe za upande wake. Karibu. Shukran sana kaka Arthur, na Bwana endelee kukupa neema na unapoendelea kujiandaa kutuombea kwa sababu ya mahitaji ya siku ya leo. Najua kwamba Bwana anaenda kutembelea watu wake. Na katika jumbe za 22913 ambapo naenda kutamatisha, nimepata jumbe wako hapo, unasema mwenye ameniwekea vikwazo na masharti aondolewe leo niweze kupokea baraka za uponyaji na ndoa, amani na pesa. Naitwa Peter kutoka Juja. Asante sana Peter kutoka Juja. Catherine kutoka Githurai, amkiwa sana na mapepo yote yameondolewa katika jina la Yesu. Niombe kichwa kipone, utaweza kuombewa. Niombeeni financial breakthrough ya ajabu. Princess Morege, utaweza kuombewa. Niombeeni kila mishale irudi kwa mwenye kuituma. Niombeeni kibali ya pesa. Princess Morege, utaweza kuombewa. Ujumbe uko sawa, ni Omondi wa kunyenyekea. Asante. Jacinta, mapepo hotel ya kutumwa. Mapepo yote ya kutumwa na ya kujituma yaende ibada nzuri sana na natoka Githurai. Asante Jacinta. Hai, ni Linet sister ya Jahira kutoka Kahawa Sukari, niombewe. Asante sana. Praise God, watumishi wa Mungu, niombee roho ya kuturudisha nyuma iondoke, kibali na financial breakthrough, banangu wapate kazi na ukombozi wa familia. Asante sana. Katika hizo za 22913 hapo ndipo natamatisha, lakini kwanza nitatamatisha pia na za Mwangaza TV, alafu kisha nikupe matangazo, alafu nikaweza kumwalika mtumishi atakapokuwa kuwa anakuja kuomba. Na tukiendelea katika jumbe za 22914, ni vizuri niweze kusoma hapo. Kuna mtu anasema praise God, niombeeni, ombea ndugu yangu apone shingo, ataweza kuombewa. Praise God, watumishi wa Mungu, ni kweli apostle wametuzuia sana, but now we are going far. Ni mama Tom nikiwa Mwea. Asante mama Tom, ujumbe uko sawa. Omondi wa kunyenyekea. Asante Tabi Hepsiba, nasema wafanyi kazi wa Mwangaza, God will always bless you. Nilitembea hapo, upendo wenu na heshima ilinishinda. Asante, tunashukuru Mungu. Praise the Lord, kuna kitu inanisumbua kwa mwili na roho, kusitukastuka. Niombe, ni Grace kutoka 45. Utaweza kuombewa. Overseer, please sema neno tu mmoja, kama jinsi Eli alivyosema kwa Ana, na Mungu anitimizie. Kerubo kutoka Naro, asante sana. Asante apostle, leo umenijaza na roho wa Mungu. Asante, mimi ni Maish Mundo Pastor Gisho his uncle. Asante sana. Nashukuru Mungu maana masharti yote yameondolewa, napokea visa yangu na napata kibali kazini. Naitwa Ethel, pokea kibali. Pastors, prayer for my family, shida nyingi. Elosi kutoka Nairobi. Ni mama Shiroka Nono, asante Mungu. Asante sana. Praise God, watumishi wa Mungu, niombeeni roho ya kuturudisha nyuma iondoke, nipate kibali
Financial breakthrough, banangu apate kazi na ukombozi wa familia. Bwana Yesu asifiwe, kwa kweli mapepo ya uchawi kazini yatashindwa in Jesus mighty name. Asanti sana kwa maombi ya ibada ya JWM, niombeni nipone figo, hypertension na heart attack kabisa. Utaweza kupona, manake neema iko hapa. Na sasa niruhusu kwa heshima yote ni kushukuru wewe ambao umeweza kuandika ujumbe kupitia mitandao yetu yote, kupitia Mwangaza TV na Mwangaza wa Neno FM 223 na 22914, na bebe ambayo umeweza kutufuata katika ukurasa wetu wa YouTube. Na nashukuru sana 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 kwa our technical department ambao wameweza kupambana hadi tukawa stable na tukawa na picha nzuri sana ambayo ni ya kiwango cha juu. Tunashukuru sana, hiyo yote ni neema. Niruhusu tu kwa ufupi nikaweza kukuletea matangazo ya wiki ambayo yatakuwa yakiendelea hapa katika runinga ya Mwangaza. Ikiwa ni wiki yetu ya mwisho ya maombi kwa taifa la Kenya, tumeuona mkono wa Mungu amekuwa upande wetu. Tumeweza kupata nafasi ya kuwapata wachungaji kutoka Kenya nzima na tukaweza kupata neema tofauti tofauti zilizojenga mwili wa Kristo. Najua kwamba maombi haya yamekuwa baraka kwako. Na kwa hivyo wiki hii ya mwisho, siku ya Jumatatu ambayo ni siku ya kesho, tuna sub county pastors ambao watakuja na kutubariki. Siku ya Jumanne tunao bishops kutoka Nakuru. Siku ya Jumatano tunao bishops kutoka kanisa la KAG ama ukipenda Kenya Assemblies of God. Siku ya Alhamisi tutakuwa na kanisa la Full Gospel ambalo litatubariki hapa live katika runinga ya Mwangaza na Mwangaza wa Neno FM. Na kisha siku ya Ijumaa ama Friday tutakuwa na overseer, tutakuwa naye Bishop Edward Mwai, tukitamatisha izamu ya maombi kwa taifa na kanisa la Jesus Winner Ministry. Wachungaji kutoka headquarters watakuwa nasi ili tuhakikishe kwamba jinsi ambavyo tulianza, kumbuka tulianza na bishop, na ni vizuri hivyo tu venye Bwana ameona vema tukaweza kumaliza naye siku ya Ijumaa, ikiwa ni tarehe 18 mwezi wa Disemba mwaka wa 2020. Siku ya Sunday tupatane masaa kama ya leo katika ibada zote, na tupatane katika zamu ya kusoma jumbe ambayo hakika inakuanga ni Sunday service live ya kanisa la Jesus Winner Ministry. Bwana Yesu akubariki sana. Naitwa Lawrence, sasa nakimbia kule upande wa Mweki. Bwana akubariki na akupe neema. Tupatane kesho katika maombi kwa taifa na kisha katika utukufu. Nakupenda. Asante sana, hata sisi tunakupenda sana dada Anne, ubarikiwe sana na utendwe wema na Mwenyezi Mungu. Bila shaka mpenzi mtazamaji umesikia ratiba ya jumahili, hivyo basi huna shaka ya kwamba jumahili litakuwa nzuri, litakuwa la baraka na tutaweza kubarikiwa tunapohitimisha maombezi kwa taifa ama ibada za maombezi kwa taifa. Hivyo basi Jumamosi hatutakuwa na ibada kama tulivyokuwa na ibada, lakini sasa tutaingia katika msimu wa Christmas. Lakini kuna mengi mengi ambayo tumekupambia na tumekutanga na ambayo tutakuwa tunakutangazia ambayo yatakuwa yakiendelea katika redio ya Mwangaza wa Neno FM na pia katika TV ya Mwangaza TV. Tutakuwa tunaunganika pamoja katika vipindi tofauti tofauti aswa msimu huu wa Christmas, na tunapovuka na kuingia katika mwaka mwingine, mwaka wa 2021, tutaweza kuwa tunabarikiwa kwa pamoja. Mpenzi mtazamaji, baada ya matangazo hayo itakuwa basi ni heri tukaweza kuunganika katika kumuomba Mwenyezi Mungu, kukabidhi mahitaji yako mbele za Mwenyezi Mungu, naye maana tuna imani ya kwamba ndani yake mambo yote ni shwari. Hivyo basi popote pale ulipo, baada ya neno ambalo tumeweza kuhubiriwa siku ya leo ya kwamba mapepo yatafutiliwa na kutupiliwa mbali, na tumesoma katika kitabu cha Wathesalonike wa pili 2 mstari wa 5 na Wakolosai 2 mstari wa 15. Hivyo basi usije ukasahau maandiko hayo. Kwa wale ambao wanatusikiliza katika redio ya Mwangaza wa Neno FM, maandiko ambayo yamesomwa siku ya leo ni Wathesalonike wa pili 2 mstari wa 5 na Wakolosai 2 mstari wa 15. Wengi wanapenda kusema Wathesalonike wa pili mlango wa pili
Katika mstari wa tano ama Wakolosai mlango wa pili mstari wa kumi na tano. Hivyo basi na ujumbe leo umekuwa mapepo yatafutiliwa na kutupiliwa mbali katika jina la Yesu. Wewe ambaye ungependa kusimama na kipindi hiki, kusimama na kazi ya Mungu, basi itakuwa tu ni heri ukafanya hivyo, kwa sababu kusimama na kazi ya Mungu hakuna hasara. Mpenzi mtazamaji, hakuna hasara. Na wewe ambaye unatusikiliza katika redio ya Mwangaza wa Neno FM, ambayo unataka kusimama na kazi ya Mungu, pia hakuna hasara. Wewe ambayo uko katika taifa la nje, hakuna hasara kufanya vile, na Mungu ataweza kukubariki. Ni kukumbushe tu nambari ambazo tuliambiwa na mtumishi wa Mungu, pengine ikawa ni muda hukuweza kushika nambari hizi vizuri. Hivyo basi itakuwa tu ni bora ni kutangazie. Tuma sadaka yako na matoleo yako kwa nambari hizi: 0722 615 990, 0722 615 990. Ambaye unasikiliza katika redio ya Mwangaza wa Neno FM, na tumai umeshika nambari hiyo 0722 615 990. Kuna nambari nyingine 0722 812974. Pia unaweza ukatumia nambari hii 0722 266313, 0722 266313, 0722 266313. Hizo ndizo nambari ambazo unaweza ukakuwa ukitumia kwa kutolea matoleo yako, na ukitoa Mungu ataweza kukubariki. Utasimama na kazi ya Mungu na Mungu atatutenda wema. Mpenzi mtazamaji, kabla ya kuapisha na praise and worship ambao wamejiandaa vizuri katika kutupa sifa na kumpa Mwenyezi Mungu sifa na kutuongoza tukasifu hadi pale mwendo wa saa saba hivi, basi itakuwa tu ni bora uinue imani yako tukaweza kuomba na Mwenyezi Mungu atatutenda wema. Inua imani yako na tuombe. Baba mtakatifu, Mungu mwenye enzi, asante kwa sababu wewe ni Mungu, asante kwa sababu wewe ni mtakatifu, asante kwa sababu ukuu wako ni wa milele, asante kwa sababu ya kutuumba sisi, asante kwa sababu unatujali, asante kwa sababu unatupenda, asante kwa sababu wewe ni mwenye rehema. Mungu wetu inuliwe na uheshimike, Mungu wetu ubarikiwe na upewe sifa kwa sababu ya utukufu wa jina lako. Umekuwa mwingi wa rehema kwetu, ulitujua tangu tulipozaliwa, hata kabla hatujazaliwa Mungu, hata kabla hatujaumbika katika tumbo za mama zetu, baba wetu ulitujua, ulitutambua Mungu, ulitupangia mawazo mazuri, ulitupangia mambo mazuri. Jina lako liheshimike na tena litukuzwe. Asante kwa sababu wewe ni mtakatifu, asante kwa sababu wewe ni mwingi wa rehema, asante kwa sababu wewe unatupenda, asante kwa sababu unatujali. Na kila siku tunapoamka Mungu, kila siku tunapolala baba, kila siku tunapoendelea katika shughuli zetu, Mungu wewe umetuongoza. Asante kwa sababu ya fadhili zako, asante kwa sababu ya ukuu wako, asante kwa sababu ya mwanao Yesu Kristo, kwa sababu alifa msalabani kwa sababu ya dhambi zetu. Baba uishie milele yote, ulimtoa kwa sababu yetu ili tusije tukaangamia. Unaistahili heshima na utukufu, unastahili kubarikiwa Mungu, unastahili kuheshimika mfalme, unahitajika kupewa sifa na utukufu kwa sababu wewe ni Mungu mtakatifu. Ni asante Mungu wa rehema. Mungu uishie milele yote. Mchana wa siku ya leo, Mungu tunanyenyekea madhabahuni pako, tunaomba msamaha wa dhambi kwa sababu tumekuasi kwa matendo, kwa sababu tumekuasi kwa mawazo, kwa sababu tumegusa Mungu tukakuasi kwa kugusa, tumetembea juu ya mambo, tumekanyaga mahali ambako kumelaaniwa. Tunaomba msamaha wa dhambi, tunaomba msamaha wa dhambi. Miguu yetu imeenda kukimbilia uovu na wewe umeyakataa hayo.
Baba uishie milele. Tunaomba tukasamehewa nawe. Tunaomba tukatakaswa nawe. Tunaomba tukafanywa wasafi nawe. Katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu umetutakasa. Umetakasa mioyo yetu. Umetakasa nafsi zetu. Umetakasa mili yetu. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Wakati mwingine mawazo yamewaza mambo mabaya. Mambo mengine ya chukizo. Mambo mengine ya uovu. Mambo mengine ya dharau. Lakini Mungu ishie milele. Tunanyenyekea kwako, tunaomba msamaha. Tunaomba msamaha Baba wetu. Tunaomba msamaha Mungu wetu. Tunaomba msamaha Mtakatifu. Tunaomba msamaha Mungu wa milele. Kwa sababu wewe ni mwingi wa rehema. Asante kwa sababu unatupenda. Asante kwa sababu unatujali. Asante kwa sababu wewe ni mwingi wa rehema kwetu. Na utatusamehe na utatutakasa. Tunainua jina lako juu. Tunakusherehekea maana wewe ni mwaminifu. Tunakusherehekea kwa sababu wewe ni Mungu mwema. Uinuliwe na utukuzwe. Ubarikiwe na uheshimike. Katika jina la Yesu Kristo, asante kwa neno ambalo tumenenewa siku ya leo Mungu wa milele, ya kwamba mapepo yote yatafutiliwa mbali, yatatupiliwa mbali, ambayo yametuzunguka, ambayo yametubana, ambayo yamekuwa maishani mwetu, ambayo yamekuwa katika familia zetu, ambayo yameweza kutushika. Mungu uishie milele, yanatupiliwa mbali, na maana neno lako ni la kweli. Mungu ukisema umesema. Mungu ukisema utatimiza. Asante kwa sababu unafanya hivyo. Tunayakemea mapepo yote. Mapepo ya kutupiwa Mungu. Mapepo ambayo tumejiletea wenyewe. Mapepo ya kufungwa nayo. Mapepo Mungu hata yale ya kuzaliwa nayo. Yote tunayakemea mchana wa leo. Tunaitisha damu ya Yesu. Tunaitisha damu ya Yesu. Tunaitisha damu ya Yesu ndani ya maisha yetu, ya kwamba itatutakasa, itatutenganisha na mapepo yote, itatutenganisha Mungu na laana zote za kijamii, itatutenganisha hivi sasa na laana Mungu za jamaa zetu. Wengine wameingia katika ndoa, lakini kwa sababu ya wapenzi wao kuwa katika miungu mingine, wakajipata katika mitego mibaya ya shetani. Mungu uishie milele, tunakuomba mchana wa leo, ya kwamba hivi sasa unatutenganisha Mungu. Mungu, unatutenganisha Baba. Wengine wameunganika na wake ambao wana mapepo ndani yao, na wengine wameunganika na waume ambao wana mapepo ndani yao, wengine wamefungwa. Mungu tunakuomba ya kwamba utafutilia mbali mapepo yote, yakaweza kutoweka, mapepo yote yakaweza kuisha, mapepo yote yakaweza kuangamia katika jina la Yesu. Umetuambia vizuri Mungu katika kitabu cha Thessalonike wa pili, 2:5, na wa Kolosai 2:15, ya kwamba Mungu unatutenganisha, ya kwamba Mungu unatutenganisha. Mapepo yanafutiliwa mbali, mapepo yanatupiliwa mbali. Neno lako ni la kweli muumba wetu. Neno lako ni la kweli Mungu. Wewe ni Mungu wa haki. Ukisema umesema. Ukisema utatimiza unatimiza. Ukiahidi Mungu unatimiza. Asante kwa sababu ya baraka zako. Asante kwa sababu unatutendea hayo. Mungu wa bingu, Mungu wa nchi. Mahali ambako tumezaliwa, mahali ambako tumetembea, mahali ambako tumepitia. Kwingine ni kufanya kazi, na wengine wamefungwa katika nchi ambazo wako ndani yake, wamefungwa kule. Mungu tunakuita ukiwa binguni, tusikie hivi sasa sisi wana wako, ili kwamba ukatukumbuka, ili kwamba ukaturehemu, ili kwamba ukatutenganisha na maroho yote ya uchawi, maroho yote ya uganga, maroho yote ya devil worshiping. Mungu tunakuita tutenganishe, yatupilie mbali Mungu wetu, yatupilie mbali Mungu wetu, yafutilie mbali Baba wetu. Mwaka huu unapoondoka, Mungu wa bingu na nchi, tunakuomba ya kwamba tunapoingia msimu wa Krismasi, kukumbuka kuzaliwa kwa mwanao Yesu Kristo, Mungu uishie milele, tutaweza kukumbuka pia kuzaliwa upya ndani ya maisha yetu, kuzaliwa upya ndani ya maisha yetu, kuzaliwa upya ndani ya familia zetu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Kuna laana ambazo zilitolewa na mababu akiwa laana
kiulani baba zetu, na mababu wa kiulani mama zetu, na mababu wa kina babu wa kilani jamii nzima. Lakini Mungu wewe una nguvu, wewe una uweza. Kwa sababu kabla ya mababu kuzaliwa Mungu ulikuwepo. Kabla Mungu ya mababu zetu kuwepo, wewe ulikuweko. Na hivyo basi tunajua ya kwamba unajua chanzo cha kila kitu, na hata hatima ya kila kitu unafahamu. Mungu wengine wako katika laana, na ni laana za kijamii, katika generation ya kwanza, katika generation ya pili, katika generation ya tatu, katika generation ni anne, na hata kuendelea na zaidi. Mungu ishe milele, tunaomba sasa ukatutenganisha, mapepo yote yakafutiliwa mbali, wale walio turoga Mungu, tunaomba ya kwamba hata wao wakaweza kutambua ya kwamba sasa sisi ni viumbe vipya, sasa sisi tumetengezwa upya, sasa sisi tumetengezwa upya, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Asante kwa sababu kuna wengi walio na talanta tofauti, lakini wameshindwa kuzifanyisha kazi. Wengine wana vipawa tofauti, lakini wameshindwa kuexploit Mungu kwa sababu wamefungwa. Baba uishie milele. Wengine wametaka kuingia katika ndoa, lakini hawawezi kwa sababu wamefungwa. Wengine wametaka kujinasua katika mitego tofauti. Wengine wanaingia katika ajira, lakini hawakai kule Mungu wa bingu. Ni kwa sababu wamefungwa, ni kwa sababu wamelala, ni kwa sababu mapepo yanawafuata. Mungu ishie milele, tunaomba ya kwamba ukatusaidia kumdharau, kumkemea shetani na kumdhalilisha shetani, kwa sababu hana uwezo ndani ya maisha yetu. Ambayo tunayafanya Mungu yataweza kutimia, ambayo tunayafanya Mungu yataweza kuwafikia, katika jina la Yesu. Wengine wameshika mali nyingi, lakini sasa hawana kitu kwa sababu mapepo yanawafuata. Wengine wana mishahara mikubwa mikubwa, lakini Mungu hawajisaidi kwa sababu shetani amewafunga. Baba uishie milele yote, tunakuomba ukiwa binguni, tusikie, turehemu sisi wana wako, warehemu waume Mungu, warehemu wake Baba wa bingu, warehemu mabinti, warehemu wavulana wote katika jina la Yesu, warehemu wasichana, warehemu watoto, hata wale wanao zaliwa Mungu, warehemu Mungu wa bingu, warehemu wazazi, warehemu watoto, warehemu mababu, warehemu manyanya Mungu, wote tunawaombea neema, tunaomba rehema zako, tunaomba rehema zako, tunaomba rehema zako. Mungu wetu tatamalaki, Mungu wetu tatamalaki, Mungu wetu tatamalaki, kwa sababu wewe ni mtakatifu. Uinuliwe Baba yetu, utukuzwe Mungu wa milele, uheshimike Baba uishie milele. Tunajua ya kwamba tumekuasi, lakini pengine tumejiletea laana zingine Mungu. Tunaomba katika jina la Yesu, tunaomba katika jina la Yesu. Baba wetu pata rehema, Baba wetu pata rehema, Baba wetu pata rehema. Mungu uishie milele yote, tunaomba ya kwamba wale ambao wametupiwa majini kwa sababu ya shida hizi na zingine, Mungu, wale wametupiwa majini kwa sababu pengine wameendelea zaidi maishani, wale ambao wametupiwa roho ya abudu kuabudu shetani kwa sababu Mungu amefanikiwa, Baba tunakuita, Mungu tunakuita, Baba tunakuita kwa unyenyekevu mwingi. Mungu turehemu, mfalme wa neema, turehemu, mfalme wa neema, turehemu Mungu wa milele, kupitia kituo hiki cha Mwangaza Mungu turehemu, kupitia ministry ambayo umeinua ya Jesus Winner Ministry Mungu turehemu, kwa sababu wewe ni mwaminifu. Ni asante, ni asante, ni asante, ni asante, ni asante mfalme wa neema, ni asante, baraka zako ni za milele, ni asante Mungu mtakatifu, uinuliwe na uhimidiwe. Wale ambao wanahitaji kuyafanya mambo mengine, Mungu wasaidie kuyatenda kwa utukufu wa jina lako. Wanaohitaji ndoa, Mungu, Mungu wa rehemu, wapende
ndoa, wanaohitaji waume wape, wanaohitaji wake wape katika jina la Yesu. Wengine wamo ndoani Mungu na wamekaa kwa miaka mingi, wamesubiri lakini hawana mtoto. Wewe Mungu unajua, guza tumbo za akina mama hao, guza uume wa waume hao Mungu, na ukaweza kuwafanikisha kwa watoto katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Ni asante Mungu wa rehema. Wengine Mungu wa neema wamejiingiza katika uasherati, ndiposa wakajipata katika mapepo mabaya, wakaingizwa mapepo ndani yao. Mungu tunakuomba rehema, rehema zako ni nyingi kuliko ghadhabu. Mungu wetu turehemu kwa pamoja, warehemu Mungu ishie milele yote, waondolee laana zote, waondolee mapepo waliorushiwa, ikiwa ni katika uume wao kwa wale ambao ni waume, ikiwa ni katika uke wao kwa wale ambao ni wake. Mungu, Mungu tunakuomba ya kwamba utatenda miujiza, ya kwamba kwa sababu ya neno la leo utathibitishia mtu na ataweza kutoa ushuhuda katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Ni asante, ni asante Baba wetu, ni asante Muumba wetu, ni asante Mungu wa milele, ni asante Mtakatifu wa Israeli, ni asante Baba wa Israeli, ni asante Baba wetu, kwa sababu unatupenda. Utatutenganisha, utatuondoa katika mapepo yote, utatuondoa katika laana zote. Wengine wamejaribu Mungu kuachana na uasherati, wameshindwa. Wengine wamejaribu kuachana na chuki, wameshindwa. Shindwa. Lakini kwa sababu ya neno lako, hiyo tunaamini ya kwamba ni pepo na itaweza kuondolewa, itafutiliwa mbali, itatupiliwa mbali. Mungu, warehemu watoto wako, warehemu watoto wako. Wakishika pesa mkononi zinawasaidia Mungu, haijalishi zimetoka wapi ama zimeunganishwa na madhabahu gani, lakini Mungu wakishika pesa, kwa sababu ndani yao kuna madhabahu, wataweza kusaidika na pesa zile katika jina la Yesu. Wengine wametupiwa mapepo ya madeni, wengine wametupiwa mapepo ya laana zingine. Mungu, na kufinyiliwa, tunaomba siku ya leo, deni zote utaweza kuwalipia watoto wako, deni zote utawalipia watoto wako katika jina la Yesu. Hawatakopa tena Mungu wa bingu, lakini watakuwa wa kupeana, hata sio kukopesha Mungu, watapeana kwa sababu utawapa, na itakuwa kwa wingi. Mungu Muumba, ni asante, ni asante, ni asante, ni asante. Wengine wajalipata nyumba zao, Mungu tunawaitishia neema na baraka, tunaitishia neema na utukufu, ya kwamba utawapa kwa wingi katika jina la Yesu. Wengine wamefinyika, Mungu, wana madeni ya magari, wana madeni ya maploti, Mungu wanakuhitaji. Mungu shuka sasa, jidhihirishe kwao, dhihirika kwao katika jina la Yesu. Ambao wanahitaji kazi, Mungu wape katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Wengine wanahitaji kutembea na kuelekea majumbani kwao, risavu. Mungu, Mungu wa mbingu na nchi, tunawaombea neema. Wengine ni wazazi, wanawatembelea wanao mijini. Mungu wa mbingu na nchi, tunawaombea neema katika jina la Yesu. Mapepo barabarani, watu wako wakienda, mapepo ya ajali, Mungu wa mbingu, tunakatana nayo hivi sasa, tunayakemea Mungu wa mbingu, tunayavunja sasa Mungu wa milele katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Tenda neema, tenda wema, tenda utukufu wako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Unahitajika kuinuliwa, unahitajika kuheshimiwa, unahitajika kutukuzwa, kwa sababu unatenda wema. Watu wako wanapoenda vijijini, wanapoenda mijini, wanapoondoka nchini na kwenda katika mataifa mengine, wanapotoka mataifa mengine na kurejea humu nchini, wote tunawaombea neema, wote tunawaombea baraka, wote tunawaombea utukufu katika jina la Yesu. Safari zao zimebarikiwa. Mungu, kuna wale ambao kwa hivi sasa hawana mbele wana nyuma, hawana matumaini hata ya kesho, hawana hata chakula cha sasa. Mungu, tunaomba kwa sababu ya utukufu wako, wewe uliyewapa wana wa Israeli mana kutoka mbinguni, ya kwamba utawapa watoto wako chakula, chakula. Mungu wa mbingu na Mungu wa nchi, Mungu wetu sisi sote,
ya kwamba utawabariki watoto wako, ya kwamba utawarehemu watoto wako, ya kwamba utawatenda wema watoto wako. Wape chakula, wape maji, wape chakunywa Mungu wa mbingu na nchi, wape mavazi ya kujivika Mungu, ambao ni wagonjwa wakakuwa wazimu. Mungu tunawaombea sasa hivi wakapata urejesho katika jina la Yesu Kristo. Mungu unahitajika heshima, unahitajika kuheshimika, kubarikiwa na kupewa sifa. Asante kwa sababu unatupenda, asante kwa sababu unatujali, asante kwa sababu unatenda wema. Asante, asante muumba wetu, asante kwa sababu wewe ni mwaminifu. Unahitajika heshima na utukufu, uinuliwe na ubarikiwe. Mungu wa mbingu na nchi, juma hili kuna watumishi wa Mungu wanaofika studioni mwetu kwa sababu ya kuleta neno lako, kwa sababu ya kuliombea taifa, kwa sababu ya kuombea mwezi wa Disemba, kwa sababu ya kuomba kwa sababu ya madhabahu yako, kwa sababu ya kuomba kwa sababu ya watoto wako, kuliombea taifa na dunia kwa ujumla. Mungu tunaombea neema siku ya kesho, sub counties pastors, Mungu tunawabarikisha mikononi mwako, ukawabariki, ukawapa safari njema, ukawapa ujumbe wa kufikishia watu wako, ukawapaka na upako wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Maaskofu kutoka Nakuru watakapokuwa wakija siku ya Tuesday, Mungu tunaomba neema na kibali, baraka zako zitaweza kushuka ndani yao, baraka zako zitaweza kuwaongoza Mungu, neno lako litakuwa ndani ya maisha yao, litakuwa ndani ya vinywa vyao, litakuwa ndani ya akili zao. Mungu utawazungumzia ujumbe watakao kuja kutuletea katika jina la Yesu Kristo. Safari yao tunaibarikisha siku ya Wednesday, Mungu, tunapoongozwa maombezi kwa taifa na ibada hii ya Disemba na kanisa la Kenya Assemblies of God. Mungu tunaomba neema, tunaomba baraka, tunaomba utukufu, tunaomba utakatifu katika jina la Yesu. Baba wetu shuka, Mungu shuka ndani ya maisha yao, watumishi wale waandae katika jina la Yesu, watenganishe Mungu na vizuizi vyote katika jina la Yesu. Asante kwa sababu neno watakalo tupa litakuwa la kujenga mioyo katika jina la Yesu Kristo. Siku ya Thursday tunapoongozwa maombi kwa taifa na kanisa la Full Gospel Churches of Kenya, Mungu tunaomba neema, tunaomba kibali, tunaomba utakatifu, tunaomba utakaso, tunaomba utukufu katika jina la Yesu. Baba wetu shuka, waandae Mungu wa mbinguni, wanenaji wote, waandae kila mtu binafsi, waandae wote kwa ujumla kwa sababu ya utukufu wa jina lako. Mungu wakija, safari zao zibarikiwe. Asante baba wetu, kwa sababu ya baba wetu Askofu Edward Mwai, Mungu tunamuombea neema na kibali, Mungu ishie milele yote, hata wanapojiandaa kwa sababu ya siku ya Friday kuja na kuliombea taifa na kufunga maombezi kwa taifa ambayo tumeyafanya kwa miezi 9 sasa. Mungu wa mbingu na nchi, ni mtoto sasa kazaliwa, muda wa kuzaliwa umefika. Mungu wa mbingu na nchi, tuna imani ya kwamba utamu ongoza na wachungaji walio pamoja nao, wote tunawaombea kibali, Mungu ishie milele yote. Asante kwa sababu ya neema uliompa, asante kwa sababu ya ya utukufu wako Mungu, kwa sababu ya utakatifu wako Mungu, maana umemuinua kwa kizazi cha sasa. Mungu wa mbingu na nchi, mkabidhi neema yako zaidi, mpe utukufu wako hata zaidi katika jina la Yesu mwana wa Mungu. Na watu wanaohudumu chini yake tunawaita ya kibali na neema, tunaomba neema yako ikawa juu ya maisha yake, ikawa juu ya maisha yake, kwa sababu utamtenda wema yeye pamoja na jamii yake, yeye pamoja na watendakazi wengine wote, yeye pamoja na watu wote wanaoitanishwa naye. Tunamuitishia neema, kibali na utukufu kwa sababu ya utukufu wa jina lako. Asante baba wetu, asante baba wetu, asante baba wetu, tunakuinua, tunakuheshimu Mungu wa mbingu na nchi. Na hata siku ya Jumapili katika ibada ya Jumapili ya moja kwa moja ambayo tutakuwa nayo, Mungu wa mbinguni, tunaomba utukufu wako ukawa pamoja nasi, tunaomba utukufu wako ukatuongoza. Asante kwa sababu unatenda wema, asante kwa sababu unatenda wema.
Naitajika kuinuliwa na kutukuzwa baba wetu. Asante kwa sababu ya kutupenda. Asante Mungu wa binguni kwa fanyikozi wote wa mwangaza Mungu. Wawe wa vitengo vyovyote vile, wanaonekana na wasioonekana, wanaofanya kazi ya heshima na wanaofanya isiyo ya heshima, wanaofanya kazi ya kutamanika na wanaofanya kazi ambayo Mungu pengine itadharauliwa. Mungu wa bingu na nchi, tunawaombea neema wote. Tunaomba utukufu wa jina lako. Mungu wa kwamba utawaongoza, Mungu ya kwamba utawatenda mema, utatubariki sote kwa pamoja. Kutoka uongozi wetu Mungu, hadi yule mdogo sana Mungu, wote tunawakabidhi mikononi mwako. Tupe utangamano na roho moja, ya kwamba tutafanya kazi hii kwa umoja katika jina la Yesu. Ukiinua watazamaji, ukiwainua wasikilizaji, Mungu inua kituo hiki. Tuinue sisi kwa pamoja katika jina la Yesu. Mahitaji ya mioyo yetu na yafahamu katika jina la Yesu. Tuna imani ya kwamba utatenda wema. Ni asante Mungu wa bingu, ni asante muumba wa heshima, Mungu muumba wa ardhi na bingu. Tunakuitisha neema na heshima yote katika jina la Yesu. Asante kwa sababu tuna mengi ya kukwambia, lakini Mungu unachunguza moyo, unatujua na unatufahamu ya kwamba utatutendea sisi pamoja na jamii zetu, sisi pamoja na wazazi wetu, sisi pamoja na watoto wetu, sisi pamoja na wapenzi wetu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Uinuliwe na uheshimike, ubarikiwe Mungu wa bingu na nchi, na ni kwa sababu wewe unatupenda. Haya yote tumeomba kwa jina takatifu la Yesu Kristo mwamba wetu, aliye muumba vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Tumeomba na tumeweza kuamini. Amen, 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 amen. Mpenzi mtazamaji, mpenzi msikilizaji, wewe ambaye unatufuatilia katika mitandao, ubarikiwe. Mwenyezi Mungu akutende wema na kuinue kiwango kimoja hadi kingine. Jumapili ya leo ikawa na mabadiliko ndani ya maisha yako, na Mungu ataweza kukufungua katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Tuseme the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen, amen, amen. Tupatane mwendo wa jioni katika taarifa za mwale saa moja. Mungu akutende wema na akutimizie ahadi yake. Tuwapishe wana praise and worship wakatuongoza katika nyimbo za sifa. Okay.
Yesu Hinua Yesu Hinua Yesu Hinua Yesu Hinua Yesu Hinua Yesu Hinua Yesu Hariki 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 Yesu Weka shangwe na vigele gele kwa Yesu My God is good.
shuka chini, shuka chini, shuka chini, shuka chini, shuka chini, panda, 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 Hey, Yahweh, Yahweh,
Simanga. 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 Ukiona nina imba imba moyoni nimepata Yesu. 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 Ukiona nina cheza cheza moyoni nimepata Yesu. Ukiona nina imba imba moyoni nimepata Yesu. Mimi na Yesu. Amen.
see me dance, I dance like a winner man. When you see me sing, I sing like a winner man. When you see me sing, I sing like a winner man. When you see me sing, I sing like a winner man. When you see me sing, I sing like a winner man. We know.
Chukua mamulaka. Aya. Chukua heshima zote. Chukua zote, chukua zote, chukua zote. Kila mtu chukua, chukua, chukua. Chukua heshima zote. Hata uko nyumbani chukua heshima zote. Chukua mamulaka sasa. Beba, beba. Chukua sifa zote sasa. Chukua. Chukua. Chukua mamulaka. Chukua heshima zote. Chukua. Chukua heshima zote. Chukua. Inua. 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 Patia Bwana Yesu. Haya. Nasema chukua mamlaka yote. Chukua mamlaka yote. Chukua tena nguvu zote. Chukua heshima. Leo chukua vizuri, chukua vizuri, chukua vizuri mzuri. Chukua nguvu zote. Ado utukufu wote. Inua, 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 inua. Patia Bwana Yesu. Wapi vigelegele na shangwe. Sibanga. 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 Ado tukupatia sifa zote. Tunainama, tunainuka, tunainama, tunainuka, tunainama, tunainuka, tunainama, tunainuka, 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 Nakua, Nakua, Tajiri, Jakua, Nakua Zote, Jakua, Nakua Beza Zote, Jakua, Nakua Tajiri, Jakua, Nakua Kwena Nambo, Jakua, Nakua Ndoe Yako, Jakua, Nakua Baraka, Jakua, Kila Mutu Nakua, Jakua, Nakua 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 Nakua, Jakua, Ruka Ruka Ruka, Ruka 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 Ruka, Ruka. Roga, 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 roga,
Oh, yeah.
Tazama Mwangaza TV, tumaini lako.